kufurahisha wa America unawaambia sijui sijui rais nani anaku advise. There's no way unasemwambia mtu wa Kenya alipe ID yake 2000 inchi yake na mtu wa nje unamwambia angie visa free. Sasa which logic is that? Hakuna kitu kama hiyo. So which means hata wewe mwenyewe hujielewi. Hujui unataka nini? Kasi yako ni kuweka tu pesa kwa mfuko. Murko menaweke, wewe uweke. Una create vitu ambaye hakuna. Unaona tunapata, una create project ambaye munakula pesa. Sasa wewe umeona, wewe juzi tu umeita makabinet. Unataka kuweka branch ya power line, Narok. Mbona uweki Balueni? Na hiyo kama stima inatoka wapi? Unaweka kwenu. Saa hii kuna Kericho suga. Kuna Kericho kuna miwa. Musidanganyane bwana. Kama wewe ni mtu wa kweli kuinua uchumi, ungeangalia wale ambao kuna miwa wanalima mia huko. Kuna factory huko. Kuna Wajaluo, kuna Wabaluya. Si kuna masoni suga huko. Kuna Momias. Mbona upeleke zile vitu ndio suga kenifanye nini? Hizo miwa ipelekwe kwa factory, wale wakulima upatie fertilizer ya kuleweka na hizo miwa ikatwe. Watu wajiriwe pale, hiyo ndio kucreate job. Yeah. Sio kuchukua sukari inje una import alafu kuleta hapa unabadilisha kikwenu. Yeah. Unasema ni Kericho suga. What do you mean? Those are nonsense. Tunakujua bwana. Sasa nyinyi ambao mko hapo ambao mmesingira Ruto. Sana sana watu wazimio. Nyinyi hapo wote mnataka kiboko because unatuchanganya sisi wa Kenya. Kama muwezi muondoke wote nyinyi pia. Unajua sio wewe mnajua huyu mtu anaumiza raia na mnamwachia nafasi. Nyinyi wenyewe mnagombana wenyewe kwa wenyewe hapo. Tumejua Kalonzo hawezani na huyu mtu. Unaelewa? Simamina imara na Raila nyinyi. Kalonzo, Uhuru. Unaelewa? Uhuru naye wachana Raila kabisa. Please. Wachana Raila. Nenda nyumbani kabisa. Wewe ndio unafanya Raila anashindwa. Uhuru aende apumzike. Wewe Ruto nataka kuuza government parasitoles. Umenyamaza pale as a former government. Uongei. Raila ndiye naenda kustaki kwa court. Ni wewe umebeka tu pale. Unafanya nini? Sasa hii unatuletea maina njenga. We want change boss. Unaelewa? Na Raila msidanganywe kama mtoto mdogo pia kila siku. Unaelewa? Uhuru anakudanganya na babu nani? Tina Mola alikwambia hii kitu. Orengo akakwambia hii kitu. Wacheni mchezo. Tumechoka. Na kuna watu wamesha kufa. We are ready to die few people, lakini wa Kenya wengine wa back back benefit. Unaelewa? Yeah. Changes itoke. Chama ndio hiyo. Hakuna mtu kuendeleza. Mimi yangu ile ambayo